Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ambayo Bwana ametupa. Amen. Na inapendeza sana kuwepo nyumbani mwa Mungu. Kuna wengine wangetamani kukusanyika kwenye nyumba za ibada, lakini kwa sababu mbalimbali wameshindwa. Wengine wagonjwa, wengine wapo kwenye msiba, wengine wapo kwenye dharura mbalimbali, wengine wapo kwenye maumivu fulani katika maisha. Lakini wewe Mungu amekujalia, amekuwezesha, upo nyumbani mwake leo hii. Ni jambo la baraka sana. Siku njema ambayo unakwenda kupata baraka za rohoni na baraka za mwilini. Amen. Amen. Jumapili iliyopita tulikuwa na somo kuhusiana na upendo. Tukajifunza tukajifunza nguvu ya upendo katika utekelezaji wa utume wa kanisa. Nguvu ya upendo katika utekelezaji wa nguvu wa nini? Wa utume wa kanisa. Na utume wa kanisa una sehemu tatu: kumwabudu Mungu, kujengana sisi kwa sisi, na kuwatafuta waliopokea kuwaleta kwa Yesu. Sasa tukasema kwamba ili ya kwamba uweze kutekeleza kikamilifu, uweze kutekeleza kwa ufanisi utume huo, driving force, ile nguvu ya msukumo wa ndani inayohitajika ili uyafanye hayo ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Kwa tukasema kwamba nguvu hii ndio inayo control au inayotawala mahusiano yako wewe na Mungu. Mahusiano yako wewe na Mungu. Tangu Agano la Kale, wana wa Israeli waliambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Alafu Bwana Yesu alipoulizwa kwamba ni amri ipi iliyo kuu, yeye akainukuu amri hiyo na akaipa uzito zaidi, kwamba amri ya kwanza ndio hiyo: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili yafanana na hiyo: mpende nani? Jirani kama unavyojipenda nafsi yako. Kwa hiyo ukiwa na huu upendo wa Mungu, ukiwa na huu upendo wa Mungu, utamwabudu Mungu. Uhusiano wako na Mungu utakuwa ni mzuri na utamwabudu Mungu kwa ufanisi. Maana katika uhusiano wetu na Mungu, jambo kubwa tunalolifanya ni ibada. Ibada kama tukio maalum, lakini ibada kama lifestyle. Maana kuna ibada kama tukio, kama tunasema kwamba tupo ibadani, tunamwabudu Mungu leo hii siku ya Jumapili. Lakini ibada kama lifestyle. Na hivi tukasema kwamba upendo pia unatawala uhusiano miongoni mwetu sisi ndugu katika Kristo. Lakini pia hata ndugu wengine. Ndio hiyo ambayo Bwana Yesu anasema kwamba na jirani yako upende kama nani? Kama nafsi yako wewe mwenyewe. Na soma ile wa Efeso sura ya 4 mstari wa 16 tusoma Jumapili hiyo, na Warumi 13 mstari wa 8 mpaka wa 10. Pale tunaona vile ambavyo tukiwa na upendo hatuwezi kuwafanyia wengine mabaya. Kwa nini? Kwa sababu pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kama tuko pamoja, pendo halimfanyii jirani yake neno baya. Kwa hiyo ukiwa na upendo, hiyo itakuwa ni nguvu ya msukumo wa ndani kuwatendea wengine mema, kuwatendea wengine vizuri, na matokeo yake ni kwamba uhusiano wa hawa wenye upendo wa Mungu na nyao utakuwa ni mzuri. Lakini namba 3 tukasema upendo ndio nguvu ya ndani ya msukumo kwa ajili ya kuhubiri injili kwa waliopotea. Kama ambavyo Bwana Yesu tunaambiwa kwenye ile Mathayo sura ya 9 kisoma mstari wa 35 mpaka 38, tunaambiwa kwamba Bwana Yesu alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Alafu ndipo akatoa agizo kusema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo aliwahurumia kwa sababu yeye alikuwa ana upendo. Na sisi tukiwa na upendo huo wa Mungu,
utakuwa na huruma kwa wanaopotea. Hautaweza kujikaza na ukapotezea tu, wakati watu wanateseka katika ulevi, wanateswa na wachawi, wanateseka katika uzinzi, wanateswa na magonjwa, wanateswa katika vifungo vya giza. Utajitoa kwa ajili yao, utakubali kulipa gharama ili ya kwamba waondoke kwenye hayo mateso, waokolewe kama ulivyookolewa wewe, waweze kuenjoy raha ndani ya Yesu kama ambavyo wewe unaenjoy raha ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Na sasa leo hii nataka tusome mbele kidogo katika maendelezo wa somo hilo hilo. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kuchochea upendo wa Mungu ndani yetu. Jinsi ya kuchochea upendo wa Mungu ndani yetu. Kabla hatujaangalia ni kwa namna gani tunaweza tukachochea huo upendo wa Mungu ndani yetu, nataka tuweke msingi kwa kuangalia kwanza vile ambavyo upendo wa Mungu ni asili yetu. Tuanze kwa pamoja katika ufahamu huu ya kwamba upendo wa Mungu ni asili yetu sisi wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea, tunaliona hilo ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, akasema kwamba anapofanya mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu mwenyewe. Na kama Mungu ni wa upendo, Mungu ni pendo, hiyo ndio tabia yake. Yaani ni tabia yake asili. Yeye Mungu ni pendo, Mungu ni wa upendo. Ina maana na sisi tuna asili ya upendo ndani yetu. Namna tunaanza vizuri hapo yaani ndio tunaanza safari hiyo. Tunaianzia wapi safari? Tunaianzia safari yetu kwa ufahamu kwamba kumbe sisi asili yetu sio chuki. Kumbe sisi asili yetu sio kisasi. Kumbe sisi asili yetu sio ukatili. Kumbe sisi asili yetu sio roho mbaya. Kuna watu wanasema huyu roho mbaya sana huyu. Hiyo sio asili yetu. Asili yetu, asilia kabisa ni nini? Ni upendo, na upendo wenyewe ni ule wa Mungu. Au tunasema kwamba upendo ule tofauti na upendo wa binadamu ambao una mchanganyiko ndani yake na ubinafsi na asili ya dhambi. Yaani asili ya dhambi imeudistort, imeuvuga. Kuna hali ya ubinafsi, lakini upendo wa Mungu ni wa kuitoa. Upendo wa Mungu ni wa kugharimia. Upendo wa Mungu unamtakia mwingine mema na uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya mwingine aweze kupata mema. Ni upendo wa kujitoa. Unaona? Sasa hiyo ndio asili yetu sisi. Lakini tunaposoma sura ya 3 tunagundua kwamba baya lilitokea kwa wanadamu. Ndio tunaliita anguko. Adamu na Hawa, tunaelewa vile ambavyo walikiuka ule utaratibu, ile amri, ile sheria, yale maagizo, yale maelekezo kwamba wanaruhusiwa kula matunda yote ya miti katika bustani isipokuwa matunda ya mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Na wakila tu matunda hayo watakufa. Maana yake ni kifo cha kiroho na cha kimwili. Kwa hiyo kwenye mstari wa 7 wa sura ya 3 tunaona vile ambavyo baada ya Adam na Eva kushawishika kula matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakajiona kwamba wao uchi. Wakaanza kuangaika kushona nini? Kushona majani angalau kuficha aibu ya uchi wao. Sasa Paulo anabainisha jambo hilo katika Warumi sura ya 3 mstari wa 24. Anasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kupungukiwa utukufu wa Mungu kulitokea hapo ambapo Adamu na Hawa walikiuka wakala matunda ya mti waliokatazwa. Ile hali ya kujisikia wao uchi ilitokana na huko kupungukiwa utukufu wa Mungu. Sasa kuanzia hapo ndipo sasa tunatambua kwamba mwanadamu kuanzia hapo akawa
anazaliwa na anaishi akiwa ana asili ya dhambi. Asili ya dhambi sio asili asilia. Asili ya dhambi imeanzia hapo mwanadamu alipokiuka kwenye hilo anguko. Kwa hiyo asili ya dhambi ni asili ya anguko. Kwa sisi tuliokoka, unapotawaliwa na asili ya dhambi, tunasema kwamba wewe unatawaliwa na utu wa kale. Unatoka pamoja? Unatawaliwa na nini? Utu wa kale. Sasa sio somo letu kuchambua sana mambo hayo, lakini nataka tuunganishe hili somo la upendo na hicho kitu, ya kwamba tatizo ndipo lilipoanzia hapo, kwa maana kwamba asili ile ya upendo ndani yetu ilivurugwa wakati huo. Kuanzia hapo sasa ndipo kunaanza kutokea kitu kinachoitwa visasi, hasira, fitina, chuki na ubaya, ukatili na mambo kama hayo. Na ndio tunaona tu muuaji wa kwanza aliyerekodiwa kwenye Biblia ni nani? Kaini, kwenye sura ya ngapi ya kitabu cha Mwanzo? Sura ya 4. Baadaye anayefuatia mwingine aliyerekodiwa ni nani? Kenani, si ndio? Kwenye sura ngapi? Ndio, si ndio? Kwa hiyo mabaya hayo chanzo chake ni hiyo asili ya dhambi au asili ya anguko. Lakini sasa habari njema ni kwamba tunapomwamini Yesu kama ambavyo tunasoma kwenye Waefeso sura ile ya 2, tunauishwa, tunafufuliwa, kwa sababu ile hali ya kutawaliwa na utu wa kale, kutawaliwa na hiyo asili ya dhambi, hali hiyo inatajwa katika maandiko kama ni hali ya ufu kiroho. Kwa hiyo Paulo anasema, nani mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi? Sasa dhambi ni pamoja na kukosa upendo. Jamani, tuko pamoja? Mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa mlioyaendea kwa kumfuata mkuu wa anga na malaika, kumfuata shetani. Alafu anawaambia hao Waefeso ambao wamekwisha kuokoka ya kwamba lakini mlihuishwa, lakini mlifanywaje? Mlifufuliwa. Ukisoma mstari wa 1 mpaka wa 10, Paulo anaelezea vizuri sana kinachotokea kwamba tangia mwanzo sisi, ule mstari wa 10, tulitengenezwa ili tutende matendo mema. Maana yake tuliumbwa ili kwamba tufanane na Mungu kwa mwenendo na yaani hali yetu ya ndani na mwenendo wetu, ikiwa ni pamoja na ule upendo unaokuwa ni hali ya ndani asili na unadhihirika kwa maneno na matendo yetu. Kwa hiyo Mungu alituumba tangu mwanzo tutende matendo mema, lakini kwa sababu ya hiyo hali ya anguko, matendo mabaya sasa ndipo yakaingia. Hiyo kuwa na roho baya, kuwa na chuki, kuwa na tabia za ajabu. Katika Kristo Yesu ile asili inafanywaje? Inarejeshwa. Sasa Roho Mtakatifu anahusika katika kulimimina kwa upya pendo la Mungu ndani yetu. Kwako wewe uaminie, pendo la Mungu linamiminwa ndani yako. Kama ukibakia tu kutegemea upendo wa kawaida tu wa kibinadamu, upendo wa kibinadamu hauna nguvu, hauna uwezo wa kukuongoza katika mema. Utakuongoza katika upendeleo badala ya upendo. Utakuwa na favoritism, kwa sababu upendo huo ni rahisi kutawaliwa na nini? Kutawaliwa na ubinafsi na choyo na huo upendeleo. Utakuwa na upendeleo badala ya upendo. Upendo huo ni tofauti kabisa na upendo wa Mungu ambao wenyewe hauna unafiki ndani yake, hauna ubinafsi ndani yake, hauna choyo ndani yake, hautafuti mambo yake, yaani ni upendo ambao hautafuti maslahi binafsi. Tunakumbuka zile sifa ambazo tulizichambua Jumapili iliyopita, zinazoorodheshwa na Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8, kwamba upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, hautakabari, haujivuni, hautafuti mambo yake, haukosi kuwa na adabu, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali huwa unafurahi pamoja na nini? Na kweli, na mengine ambayo anaendelea kuyasema kwenye mistari inayofuatia.
Kwa hiyo pendo hilo lenye sifa hizo, kwa maana ya upendo wa Mungu, agape. Kwa Kiyunani si agape ni kuzama pendo. Yes. Pendo hilo linamiminwa ndani yetu na nani? Na Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyoambiwa kusoma Warumi sura ya 5 ule mstari wa 5. Roho Mtakatifu anamimina ndani yako wewe uaminie pendo la Mungu. Kwa maana kwa namna fulani tunaposema yani upendo ni zawadi, yani ni kitu ambacho unakirimiwa. Lakini upendo ni tunda. Upendo ni tunda. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakirimiwa, kama ambavyo tunaambia kwamba pendo linamiminwa ndani yako na Roho Mtakatifu. Kumiminwa kwa pendo la Mungu ndani yako ni mchakato au ni tendo linalojumuishwa kwenye ule mchakato wa wewe kufanywa upya unapozaliwa mara ya pili, kule kufufuliwa, hali ya ufu inapoondoka na unapata uzima wa kimungu ndani yako. Roho Mtakatifu analimimina pendo ndani yako, lakini uhalisia wa huo upendo ni kitu kinachokuzwa, ni kitu kinachokuwa developed. Kinakuwa developed kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini kwa ushirikiano wa utashi wako. Na ndio maana linatajwa, yani upendo unatajwa kama tunda la Roho. Tunaposoma Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 anasema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa ukiendelea kusoma fungu hilo, unapoenenda kwa Roho, kinachotokea ni wewe kuzalisha kinachoitwa tunda la Roho. Na tunda linalotajwa la kwanza, na hilo ndilo tunda mama. Nimechambua sana mambo haya kwenye kitabu changu kile cha ni kitabu cha ngapi, cha 3 cha 4, kuhusiana na tunda la Roho. Nimechambua. Upendo ndio tunda mama ambao unategemeza matunda mengine yote. Kwa unapotaja yani upendo, alafu unataja siji fadhili, uaminifu, upole, kiasi, utu wema, fadhili. Yote hayo ni kama matokeo ya kuwa na upendo wa Mungu. Jamani, tuko pamoja? Ukiwa na upendo wa Mungu, kinachozaliwa ni kuwa na utu wema, unakuwa ni mtu mwema. Ukiwa na upendo wa Mungu, unakuwa ni mtu mwenye fadhili. Ukiwa na upendo wa Mungu, unakuwa ni mtu mwenye self control, mwenye kiasi. Upendo ule ni nguvu ambayo inadhibiti misukumo ya asili ya dhambi, inadhibiti matakwa ya asili ya dhambi, na ni nguvu au ni msukumo wa ndani kukupelekea wewe kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo matakwa ya Mungu, kama unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa nafafanua kwamba nakwambiwa kwamba enendeni kwa Roho, maana yake ninyi muishi kwa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kubali kujitiisha chini ya mamlaka na maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuongoza kupitia neno lake. Maana Bwana Yesu akasema kwamba yeye akija, Roho Mtakatifu atatuongoza sisi katika kweli yote. Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa yani kati ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu, hauwezi kuvitenganisha. Ndio maana tunaambiwa kwamba andiko huwa Roho anafanyaje? Anahuisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tuangalie mambo unayotakiwa kuyazingatia kwa ajili ya kudumisha na kuchochea upendo wa Mungu ndani yako. Ni kweli umeokolewa, umezaliwa mara ya pili. Na katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 sasa anasema kwamba hata alikuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ni kweli. Sasa wewe
pendo la Kristo linamiminiwa ndani yako, na unapoenenda kwa Roho unaendelea kuzalisha tunda hili la Roho la upendo na matunda mengine. Lakini sasa kuna mambo matatu ambayo nataka tuiangalie hapa, ambayo ukiyazingatia haya daima utadumisha, na sio kudumisha tu, uta activate, utakuwa na upendo ambao ni active, kwa sababu unaweza kawa na upendo ambao ni dormant, sio active. Jamatoka pamoja. Amen. Upendo sio jambo ambalo linabakia tu kwenye hisia, kwenye nia, kwenye maneno tu. Hapana, sio ile hali tu ya ndani, lakini hali ile ya ndani inatakiwa izalishe kwa njia ya vitendo, ilete matokeo fulani. Upendo ni nguvu ambayo lazima iingizwe kwenye matendo ili izalishe matokeo fulani. Jamani, tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo ili upendo huu uweze kuwa active, yani upendo uweze kuchochewa, tutumie lugha ya Yesu kwa Kiswahili, ili uweze kuchochea daima, upendo huo ndani yako uwe active na ujidhihirishe mara zote katika maneno na matendo yako, katika mwenendo wako, katika maneno yako, katika matendo yako. Mambo haya matatu lazima uyazingatie. Jambo la kwanza ni kumjua Mungu zaidi. Unatakiwa umjue Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Usitosheke kwa habari za kumjua Mungu, usitosheke na viwango tu fulani ulivyo navyo, usitosheke. Mjue Mungu daima, mjue Mungu zaidi na zaidi. Hata Daudi, unajua, kati ya mambo aliyomgusia Sulemani, moja wapo alimwambia mjue Mungu. Aligusia amjue nani? Amjue Mungu. Sasa tunaposoma Wafilipi sura ile ya 3 ule mstari wa 10 tunakutana na maneno ya Paulo. Paulo yeye anasema kwamba alihesabu mambo mengine yote kama hasara tu, alihesabu mambo mengine kama mavi tu kwa ajili ya uzuri kwa ajili ya uzuri wa kumjua nani? Kumjua Kristo. Na akakubali kulipa gharama ili amjue huyo Yesu, huyo Kristo. Hebu tusome andiko hilo. Wafilipi sura ya 3. Naweza tukaanzia kidogo angalau. Hebu nianze ule mstari wa 7. Anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10 sasa nasema hivi, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Kwa hiyo Paulo yeye, kwa sababu ya thamani ya kumjua Yesu, alikubali kulipa gharama yoyote iliyohitajika, ikiwa ni pamoja na kuyahesabu mambo mengine yaliyokuwa ya faida kwake huko nyuma kama hasara, anapolinganisha na uzuri au thamani ya kumjua Yesu. Ninakutia moyo, thamani ya kumjua Yesu, thamani ya kumjua Mungu ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Kwa hiyo usiweke kitu kingine chochote kwa kipaumbele chako zaidi ya kumjua Mungu.
yaani kumjua Mungu iwe kipaumbele chako kuliko kutaka mafanikio ya pesa, kuliko kutaka mke mzuri au mume mzuri, kuliko kutaka kazi nzuri, kuliko kutaka sijui chochote kile. Tujifunze kwa huyu Paulo mzao, ambaye yeye alisema mambo yote kuwa ni hasara, yote kuwa kama mavi tu kwa ajili ya uzuri wa kujua nani? Yesu Kristo. Uzuri wa kujua Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Sasa tutawezaje kumjua Mungu? Mambo tumekuwa tukijifunza, tunakumbushana si kwamba ni mageni hivyo kwako. Tunamjua Mungu kwa namna mbili ambazo zinaenda pamoja. Tunamjua Mungu kupitia neno lake na tunamjua Mungu kupitia ushirika naye, ukaribu naye. Haya ni mambo mawili lakini yanaenda pamoja. Kupitia neno lake kuna mambo makubwa 6 ambayo unayagundua unaposoma neno la Mungu kwa umakini, kwa unyenyekevu, katika hali ya kujitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokusaidia katika jitihada yako ya kutaka kumjua Mungu kupitia neno lake, kuna mambo 6. Jambo la kwanza, utamjua Mungu mwenyewe ni nani, kwa maana ya tabia zake, asili zake, yeye ni wa namna gani, wewe Mungu yukoje. Lakini jambo la pili, utajua yaliyo makusudi yake au mapenzi yake, anataka nini, hataki nini. Lakini jambo la tatu, utajua vipaumbele vyake. Kilicho cha muhimu zaidi kwa Mungu ni nini? Utagundua kwamba kwa Mungu ya mambo ya milele ndiyo ya thamani kuliko mambo ya kupita. Mambo ya rohoni ndiyo ya thamani kuliko mambo ya mwilini. Sisi iliyo mara nyingi huwa tunageuza mambo. Wakati mwingine tunathamini zaidi mambo ya mwilini na mambo ya kupita kuliko mambo ya rohoni ambayo yana thamani ya milele. Mungu atusaidie kwamba siku zote tuyape thamani mambo ya rohoni na ya milele kuliko mambo ya mwilini na ya muda kitambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo ni jambo la tatu, lakini namba 4, kupitia neno lake utakutana na maonyo. Kwenye neno la Mungu kuna maonyo. Maonyo yale ni kama tahadhari, ni warning signs kwamba usifanye hili, hii ni hatari, epukana na hili, achana na hili. Hii inajumuisha makatazo mbalimbali ambayo wewe kama mtu wa Mungu unakatazwa, sawa na ambavyo Adamu na Hawa walikatazwa mapema kabisa kwamba huu mti upo lakini si kwa ajili ya chakula chenu. Wao wakafanya walichokatazwa. Na sisi kuna makatazo mengi tu. Yaani badala ya kufanya yale ambayo tumeruhusiwa, tunafanya tuliyokatazwa. Sasa kama hauna nuru au maarifa ya neno la Mungu, kuna wakati utafanya mambo kwa ujinga, yaani haujui kwamba hiki kimekatazwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unapolisoma neno la Mungu, unapojifunza kwa bidii, utayakuta au utayagundua makatazo, maonyo kwenye neno lake hilo. Hiyo namba ngapi? Hiyo namba 4. Namba 5, kupitia neno lake utakutana na maelekezo. Namba 4 ni makatazo, yale ambayo hautaki kuyafanya. Namba 5 ni maelekezo, yale unayotakiwa kuyafanya na uyafanye kwa namna gani. Maelekezo yapo huko ndugu zangu kwenye neno lake. Na namba 6 ni ahadi, yale ambayo Mungu amewaahidia wamchao, ambayo Mungu amewaahidia waaminio. Hapo sasa utazikuta ahadi za sasa na za milele. Akina Petro wakaambiwa, unajua Petro alikuwa ni mwepesi wa kuuliza, alikuwa ni mwepesi wa kujibu pia, alikuwa ni mwepesi wa kusema, alikuwa na tabia ya usafi. Kwa hiyo akasema, sasa
sasa sisi tunaacha vyote. Tuko wavuvi, kwa na business zetu. Kwa na business zetu, fishing business. Tumeacha. Tumekufuata wewe. Tutapata nini? Yesu alimjibu akasema kwamba mtapata mara 100 hapa duniani na mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo kuna baraka za sasa na baraka za milele. Unapoyasoma maandiko unakutana na ahadi za Mungu, na nikutie moyo, Mungu ni mwema sana na ni mwaminifu sana. Anakuwazia yaliyo mema, sio tu zile baraka za milele peke yake, lakini zipo baraka kwa ajili ya maisha ya sasa. Baraka za uponyaji wa mwili wako, baraka za maisha bora ya familia, ndoa na familia, baraka za uchumi, ukae vizuri, uwe na afya nzuri, ule vizuri, uvae vizuri, uishi kwenye nyumba nzuri. Yaani hizo ni baraka ambazo tumeahidiwa, ndugu zangu wapendwa. Ila unatakiwa uvijue vizuri vipaumbele, ya kwamba pamoja na kwamba zipo baraka hizo, unatakiwa makini usije ukazifukuzia hizo baraka at the expense, yani kwa gharama ya kukosa nini? Zile baraka za milele. Maana Mungu anathamini zaidi vya milele kuliko vya muda, vya rohoni kuliko vya mwilini. Na ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni yake yote, na hayo yote mnafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa nini? Mungu anajua mnayoyahitaji. Do not worry. Msifadhaike, msihangaikie hayo. Kwa Mungu yeye anakuazia yaliyo mema, na ameandaa baraka kwa ajili ya maisha ya sasa na baraka kwa ajili ya umilele wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo utamjua Mungu kwa katika maeneo hayo yote 6 kwa kulisoma neno lake. Lakini kama hiyo haitoshi, kumjua Mungu kunatokana na ukaribu wako na yeye. Na hapo jamani, nilie radhi nikitolea tena kama mfano au kielezo cha maisha ya ndoa, na siwezi kujizuia kuzungumza habari za ndoa yangu. Jamani, mnakera nikisema habari za ndoa yangu jamani? Nasikia vibaya. Mnaboreka? Sasa ndugu zangu, mimi niseme hivi, mimi na mke wangu tumeshaishi miaka ya kutosha. Tangu 93 mpaka leo hii, miaka mingapi? Miaka my wife. Sasa na ngapi? Sasa na 3. Unaona? Sasa kuna wanandoa ambao wanaishi mwingine Tanzania, mwingine Marekani. Jamani, wapo. Yes, yani unakuta mwanandoa mmoja anaishi kwenye nchi hii, mwanandoa mwingine anaishi nchi nyingine. Ukiwauliza nini? Utafutaji. Kuna wanandoa ambao wanaishi mwingine mkoa huu, mwingine mkoa mwingine, hata kama ni ndani ya nchi. Jamani, hayo yapo au hayapo? Hata baadhi yenu mpo kwenye ndoa za aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, mimi sijawahi kuishi mbali na mke wangu. Nyakati nilizoishi mbali na mke wangu ni nyakati nilipokuwa masomoni. Basi, na kwa mara ya kwanza nilipoenda masomoni Dodoma, nimemwacha mke wangu, nilipata sana shida kwa sababu my wife is my close friend. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Na mazingira yanihusu mimi na yeye tusiachane. Yaani tunakucha asubuhi tunaenda wote shamba. Siku ya ibada tunawahi tunaingiza na ibada tunatoka shambani tunawahi ibada. Unaona yaani lifestyle ilikuwa ni namna hatuachani. Na ndio hivyo sasa, kaenda masomoni miaka 3. Ndio sasa baada ujifunza kwamba kumbe ni nani. Kuna nyakati lazima kuishi mbali na mke wako. Alafu na yeye zamu yake ilipofika miaka 3 na yeye chuoni Dodoma tunaishi mbali. Zaidi ya hapo, tukiacha nyakati hizo ambazo tulitenganishwa kwa sababu maalum na kwa wakati maalum, mimi na mke wangu lifestyle yetu ni ya kutokuachana. Sasa ninajifunza mengi. Ukaribu ule
unasababisha kwamba muathiriane kwa ubaya au kwa uzuri. Na ndio maana hata marafiki wanasema kwamba yani ukitaka kujua tabia ya mtu, wewe tu elewa tu kwamba ni watu wengi ambao wanashindana nao sana, wale watu wake wa karibu ambao anatumia muda wake mwingi sana na hao watu. Kwa hiyo ukipata angalau watu 10 hivi ambao ndio watu wake wa karibu, hata kama yeye hautapata fursa ya kumfahamu, ukiwafahamu hao wengine wana tabia za namna gani, lazima na huyo ambaye hautamfahamu bado anakuwa na hizo fursa. Jamani, kweli si kweli? Huo ni utafiti tu wa kawaida wa kisaikolojia. Hivyo hivi. Kwa mtu ambaye ni mtu wa karibu na wewe sana, ni lazima tu mnaambukizana. Kuna namna mnaanza kuwaza au kufikiri kwa namna inayofanana. Mitazamo yenu inaanza kufanana. Shauku zenu zinaanza kufanana. Inatokea yani katika mambo mengi. Yaani kwenye maisha ya ndoa, hata vyakula tu. Yaani wewe unapenda vyakula hivi, vingine vyakula hivi. Kwa sababu mnapendana, nafika mahali kula chakula ambacho wengine hakipendi, inaanza kuwa kama tatizo fulani hivi. Basi baadaye unakuta na wewe unaanza kama kwenye uwanja fulani hivi, unakipenda hicho chakula lakini unaanza kukikatia tamaa kwa sababu mwenzako ni shida. Na kuna vyakula wewe unaweza kuwa unasema kina harufu nzuri, alafu mwenzako ile harufu nzuri ni harufu mbaya. Jamani, kweli si kweli? Kweli. Yaani hiyo mpaka kwenye marashi. Mawe marashi. Nimeenda nimeenda Tabora kule nikaanzua na safari yake na marashi. Nimerudi hapa, yaani nimepata vile mke wangu yamempa shida. Amenikataza nisiatumie na watu na msendelea. Leo hii tu alikuwa anasisitiza, haya mafuta usipake mnaona. Haya mafuta jana nimetoa hela nyingi tunanipa sumu najua. Lakini nikataza zetu. Mimi harufu nzuri kwangu, kwake ni mbaya. Harufu mbaya. Kwa sasa amelazimisha nitumie aliyonunua yeye. Hata siku hii nimepaka mafuta leo aliyonunua yeye. Sasa hapo lazima kuyapenda mafuta yake. Unaona? Sasa ndugu yangu, kama unataka kufanana na Mungu, uwe karibu naye. Kama ambavyo mimi naweza nikafanana na mke wangu afanana na mimi kwa tabia, mitazamo, nini na vile tukafanana kwa sababu ni watu wa karibu sana, tunajuana sana. Ukimjua Mungu kupitia neno lake, lakini pia kwa ukaribu naye, lazima tu utafanana naye. Uhusiano wetu na Mungu uko hivi, sisi tunaambukizana. Huyu anachukua kwa huyu, anachukua kwa huyu, lakini uhusiano wetu na Mungu, Mungu hachukui kwetu. Amina. Sisi tunachukua kwake. Hatumwambukizi Mungu tabia zetu, ila yeye anatuambukiza. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni nguvu kubwa, sisi ni nguvu ndogo. Nguvu kubwa huwa inameza nguvu ndogo. Haleluya. Ukitaka uwe na tabia njema za upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, upole, kiasi, fadhili na tabia njema zote tunazosoma kwenye Biblia ambazo ni tabia za Mungu ambazo tunaweza kuzishiriki, uwe karibu naye. Ukaribu na Mungu unahusisha maisha ya maombi. Ukaribu na Mungu unahusisha maisha ya kutafakari neno lake. Amen. Ukaribu na Mungu unahusisha maombi ya kufunga. Sio unafunga kwa sababu umeishiwa kiatu na unataka Mungu atende muujiza upate kiatu kipya. Sisemi maombi ya namna hiyo. Ni maombi ya fellowship ndio yanayotakika. Kwa sababu maombi katika maana yake halisi ni mazungumzo ya watu wawili. Wanazungumza kuhusu jambo au mambo fulani ili hatimaye wafikie mwafaka fulani. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maombi ambayo ni maombi ya
ushirika, maombi ya kimazungumzo. Sisi ni watoto wake na yeye ni baba yetu, ni baba na mwana wanazungumza. Kuna nyakati kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunazungumza mambo ya siri katika roho zetu kupitia Roho Mtakatifu. Ndivyo ambavyo tunaambiwa tunaposoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 kama sasa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Amen. Tuyaelewe hayo. Haleluya. Uwe karibu na Mungu. Na ndio maana kila siku kabla haujaanza na mazungumzo na mengine yoyote, unatakiwa uwe na mazungumzo kwanza na Mungu. Jamani, pamoja na kwamba mume na mke wanatakiwa wawe na nyakati za kuomba pamoja, lakini kuwa mume na mke hakuzuii kila mmoja kuwa na personal relationship with God. Na zipo nyakati ambazo nakuwa na mazungumzo ambayo sitaki mke wangu aniingilie. Na mimi huwa napenda niamke, yani nifanye maombi, yani nizungumze na Mungu wangu kabla sijasalimiana na mke wangu. Ikitokea siku hiyo nimeamka alafu akanishtukia kabla sijaanza mazungumzo na Mungu, anyway itabidi nijibaraguze tusalimiane na nini, lakini mimi huwa napendelea yani hata kabla sijasalimiana na mke wangu, hata kama tumelala kitanda kimoja, kabla sijasalimiana naye nisalimiane kwanza na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Benihimi akaandika kitabu Good Morning Holy Spirit. Yaani kimsingi kwenye kile kitabu anaonyesha ile intimacy, relationship, yaani ule uhusiano wa karibu sana na Roho Mtakatifu. Sijakisoma najua tu kama general kwamba kinahusu nini, lakini sijakisoma kwa siwezi kusema mengi zaidi, lakini ile neno lenyewe tu la Good Morning Roho Mtakatifu. Good Morning Holy Spirit. Kwa maana kwamba unasalimiana naye wa karibu kuliko mtu mwingine. Mungu anatakiwa awe wa karibu kwako. Kimsingi ndivyo ilivyo, unatakiwa litambue hilo na ulichochea pale. Kwamba yeye ni wa karibu kuliko mke wako. Yeye ni wa karibu kuliko mume wako. Yeye ni wa karibu kuliko watoto wako. Yeye ni wa karibu kuliko rafiki yako mwingine. Hakikisha kwamba unampa nafasi ya kwanza. Asichukuliwe nafasi hii, yaani nafasi yake isichukuliwe na mwingine yoyote. Nafasi ya Mungu isichukuliwe na mke wako, isichukuliwe na mume wako, isichukuliwe na watoto wako, isichukuliwe na marafiki zako, isichukuliwe na wazazi wako, isichukuliwe na watoto wako, isichukuliwe na bosi wako, isichukuliwe na business partner wako, isichukuliwe na vingine unavyovipenda, si mavazi, magari na vitu kama hivyo. Nafasi ya Mungu iwe ya kwanza daima. Amen. Awe ndiye wa karibu kuliko. Amen. Kwa hiyo ukianza siku na mazungumzo na Mungu, halafu yeye sasa ukiwa uweponi mwake, hauwezi ukatoka uweponi mwa Mungu halafu ukawa wa kawaida. Musa alipotoka uweponi mwa Mungu kule siku 40 mlimani, kwa mlima Sinai kule, aliposhuka kutoka uweponi wa Mungu, kwa wana wa Israeli walishindwa kumtazama usoni kwa sababu uso wake uling'aa utukufu wa Mungu. Utukufu, yani alikuwa na reflect utukufu wa Mungu. Na anasema hivi, na wewe ukiwa ni mtu wa karibu sana na Mungu kwa kutafakari sana neno lake na kwa maombi yale ya kina, maombi ya kimazungumzo, unazungumza na Mungu kama baba na unajitambua kwamba wewe ni mwana kwake. Unapotumia muda wa kutosha uweponi mwa Mungu, unapotoka uweponi mwa Mungu, unatoka ukiwa unang'aa utukufu wa Mungu. Hata kama haitaonekana kabisa ile wanasemaga Shekinah glory ni utukufu wa Mungu ambao ni visible. Utakuwa una utukufu wa Mungu ambao hata kama sio ule unaoonekana kama wingu, si kama nini, lakini utakuwa ni mtu ambaye unatembea ukiwa na utukufu wa Mungu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Na kuna nyakati huwa hata wapagani wanaweza kutafsiri hali tunalionayo, wanashindwa kuielezea, lakini wanaona kuna hali fulani ambayo sio ya kawaida. Na kuna wakati fulani unaweza kaenda mahali ambapo hauonekani kwamba ni mlokole, na wakahisi kwamba huyu lazima ni mlokole tu. Sasa unajua ni nini? Ni ule utukufu wa Mungu ambao umetafsiri. Maana unajua
Wanadamu ni roho. Unajua hivi? Mwanadamu ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya nini? Ndani ya mwili. Kwa hiyo ana viwango fulani hivi vya kusensi mambo ya kiroho. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa rohoni ambaye unatumia muda wa kutosha uweponi kwa Mungu, hali hiyo huwa inaonekana. Ukienda kazini kwako inaonekana, ukienda kwenye biashara yako inaonekana, ukienda hata kama ni shambani inaonekana. Utukufu wa Mungu siku zote utakufunika. Ile ambayo tunaambiwa kwenye Warumi sura ya 3:23 kwamba sijui wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nataka niseme hili, utukufu wa Mungu umerejeshwa katika Kristo Yesu kwa kuwa tumemwamini. Amen. Na utukufu wa Mungu unakuwa zaidi tunapokuwa na intimacy, ukaribu na nani? Na Mungu. Ninakutia moyo kama wewe ni mtu unayekurupukaga tu au unakurupuka alafu kazini, kwenye biashara, hizi shabani, sijui nini na mambo mengine unakurupuka tu, au hata kama naomba mambo kulikuwa. Yaani kuanzia sasa badilika. Amen. Kuanzia sasa badilika. Amen. Uwe na intimacy na Mungu. Ukaribu wako na Mungu utakulipa. Amen. Siku nzima inakuwa ni ya baraka, inakuwa ni ya ushindi. Unaona, kwa sababu nini? Umeanzia uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Amen. Ili katikati humo pia uishi ukiwa katika hali ya maombi, katika hali ya ibada. Yes, yani ibada na maombi ni vitu ambavyo ndio vinatuleta karibu sana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wewe mtu kuna mtu unaweza kukuta hawezi kutulia hivi, anaosha vyombo, sio anafanya nini? Anafagia, mara anaimba vijimbo, sina na nini. Jamani, sio unaona walokole kama hiyo. Lakini siku za leo kuna walokole ambao yaani akisahau hivi anaimba nyimbo za dada. Maana ndizo ambazo zimekamata akili. Hisia zake. Yaani kuna mwingine unakuta amesahau anaimba nyimbo sio za muziki gani wa kidunia, nyimbo tu za ajabu ajabu. Alafu ukijitokeza hivi ndio anashtuka. Bwana Yesu atuponye. Tutoke huko. Amen. Tutoke huko. Amen. Sikiliza nyimbo za Mungu zenye kumtukuza Mungu. Alafu hata nazo yaani usipende kusikiza sana nyimbo za kujirumusha. Mimi nasema kujirumusha mpaka sasa nimeshaelewa, si ndio? Chini kinyeji. Kwa hiyo nasema kuifanya kuimula, si ndio? Yaani ni ile hali ya kujihurumia. Majaribu jamani, usikina nini? Yaani kuna waimbaji wanaimba wanavuta hisia za matatizo ulio nayo. Alafu napenda sana kusikiliza kwa sababu wanagusa hisia zako, alafu unaanza kulia mbele za Mungu. Maombi ya kujihurumia. Mungu sasa aliimba mimi. Angalia hata ambao hawajaokoka wamebarikiwa kuliko mimi. Wewe unang'anya nani kwamba wale ambao waliokoka wamebarikiwa kuliko wewe? Hali unang'anya nani? Kwa nyimbo na zenyewe tunasemaga si hizo za bosa. Zingine yaani tupilia mbali, hazina maana. Nyimbo ambazo zinafaa zaidi, namba moja zipe kipaumbele, ni nyimbo zile ambazo zinachochea vertical relationship. Tuko pamoja? Amen. Vertical relationship. Pastor Joshua anasiri fulani hivi kwamba yeye huwa haimbi matatizo yanayomzunguka. Ingekuwa anatunga nyimbo na kuimba matatizo yanayomzunguka, asingekuwa anatunga na kuimba nyimbo anazoimba. Na nyimbo za namna hiyo zinakuwa ni timeless. Yaani ni nyimbo ambazo hazina expiry date. Yaani kuna nyimbo zilitungwa kwa miaka 1500 na 1600 na 1800, mpaka leo unakuta yaani zenyewe zikiimba bado zina upako na zina message ambayo haichuji. Ni timeless. Hizo ndizo nyimbo ambazo mwana wa Mungu ziimbe na kuzisikiliza sana. Zingine za tenzi, nyingine ziko kwenye nyimbo za kitabu cha nyimbo za Injili, nyingine ziko kwenye kitabu cha nyimbo za uzima tele, ziko za namna hiyo.
Na hizi zingine zimetungwa tu na matunzi, wanaimba tu wao mbalimbali, nyimbo nzuri ambazo zinamtukuza nani? Lakini zaidi ya hizo basi ziwe zina sifa mojawapo katika zile sifa sita, zile sifa sita. Yes, sawa. Kwa maana kwamba mwimbaji awe ni mhubiri. Mwimbaji ni mhubiri. Jamani, tuko pamoja? Amen. Mahubiri au mafundisho neno la Mungu nayo yanatakiwa yawe na maeneo hayo sita, yenye kumtambulisha Mungu ni nani, kuwafanya watu wamjue huyo Mungu ni namna gani, kuyatambulisha makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu watu wayajue, kutambulisha vipaumbele vya Mungu, kuonya, kutoa maelekezo na ahadi za Mungu. Maeneo mangapi? Sita. Lakini ambalo ni powerful zaidi ni ile ambalo linakuconnect, inayoitwa vertical relationship. Vertical relationship, yani kuna horizontal relationship na vertical relationship. Vertical relationship ni uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Na Mungu unachochea huo uhusiano. Horizontal ni pale unapochochea uhusiano kati ya wewe na wanadamu wenzako. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Amen. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo likizingatiwa, likipewa nafasi inayostahili, litasababisha kwamba yani upendo wa Mungu, ile hali ya kupenda Mungu ndani yako iweze kuwa active, iweze kuchochewa sana. Lakini jambo la pili ambalo linachochea upendo wa Mungu ndani yetu si waamini ni kujaa na kufurika Roho Mtakatifu. Kujaa na kufurika Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kuna stage zaidi ya moja ambazo labda nizielezee kwa haraka. Tunampokea Roho Mtakatifu siku ya kumwamini Yesu, siku ya kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu amemfufua katika wafu, unaokolewa, si ndio? Sasa mchakato ule unawezeshwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu pamoja na utashi wako, yaani wewe unapotumia vizuri kipawa cha hiari, wokovu unapatikana. Kwa hiyo kuanzia hapo kuna namna ambavyo tayari kuna utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini kuna kule tunaposema ni kujazwa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa na ambavyo Bwana Yesu alipokuwa anawaelezea wanafunzi wake kwenye ile Yohana sura ile ya 7, Injili ya Yohana kuanzia mstari wa 36, alipotoa ile mwaliko kwamba njooni wenye kiu mje mfanye mnywe maji. Hapa sasa aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji hiyo haitafanyaje? Itapopujika ndani yake. Ule mstari wa 38, Yohana 7 ule mstari wa 38. Kwa hiyo huo sasa ndio tunaita ujazo wa Roho Mtakatifu. Unaitwa ubatizo hasa pale unapojazwa kwa mara ya kwanza. Ni kweli utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kuwepo tangu ulipoamini, lakini kuna hilo tukio sasa la kujazwa Roho Mtakatifu, kama ambavyo tunasoma ambavyo hawa wanafunzi walikuwa wamemwamini Yesu na wametembea na Yesu, wamesaidiana na Yesu katika huduma, lakini kabla ya kupaa kwake aliwaambia kaeni mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na hata kwenye hiyo Yohana 7 alipozungumza habari za hiyo mstari wa 38 kwa habari za hiyo mito ya maji hai, kwenye mstari wa 39 anafafanua ya kwamba alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu ambaye walikuwa bado hawajampokea, kwa maana kwamba hawajabatizwa bado. Na watu kwa pamoja. Sasa sisi tunatambulika kama wa Pentekoste kwa sababu ya mkazo tulionao wa kile kilichotokea siku ya Pentekoste, ujazo wa Roho Mtakatifu unaoambatana kunena kwa lugha na karama nyinginezo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Elewa haya. Lakini pamoja na kwamba ulishajazwa, kwa wewe ambaye ulikwisha kujazwa tayari kwa
maana kwamba ulishabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, bado kuna kujazwa tena na tena kwa viwango vipya na vikubwa zaidi kuliko vya jana na juzi. Na sifahamu mwisho wa kujazwa ni upi, unakuwaje siku. Wakisoma Ezekieli 47 kuna kisa pale, alikuwa anaonyeshwa maono Ezekieli. Katika maono yale aliona mto unaotoka madhabahuni kwenye hekalu la Mungu. Mto ule ulitoka pale ukiwa tu ni mdogo kwa kina na upana wake, lakini akawa anaambiwa apime. Akipima ni baada ya dhiraa ni 100 zile, yaani umbali fulani hivi, akiambiwa apime anakuta kwamba yale maji yameongezeka. Maji yalikuwa yanaongezeka kadiri yalivyokuwa yanaelekea huko yanakoenda. Yalikuwa kwanza ni machache tu kwenye viweko vya miguu, baadaye magotini, baadaye viunoni, baadaye yakawa ni maji mengi ya kuogelea ambayo hauwezi kuvuka tu hivi kirahisi. Sasa maji haya ya kuogelea maana ni maji mengi ambayo hauwezi kuyakontrol kirahisi, la maji yanakukontrol wewe. Maji yanapokuwa machache unayakontrol. Kama ingekuwa pengine ni mto au bwawa, kuna maji tu ya viweko vya miguu yani hapo huko chini. Hata kukimbia unaweza kukimbia. Yatakuwa ni unakimbia. Kwenye maji unaweza kuyakontrol. Yakiwa humu magotini tayari shughuli inaanza kuongezeka. Huwezi kukimbia kwa nguvu. Lakini akishafika kuanzia kifuani na kuendelea, niambie, unaweza kukimbia kirahisi? Hayo yanakuwa sasa ya kuogelea, yanahitaji mfundo wa kuogelea. Na maji hayo kadiri ambavyo yanakuwa na yana nguvu, maji hayo yatakupeleka yanapotaka. Si muda mrefu wakati wa mafuriko, hivi ni mvua za msimu uliopita kama sasa, kulikuwa kuna kitu na inazagaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo kuna gari ambaye dereva alijiamini kwamba atalivusha, lakini ilipofika katikati ya daraja, ilipofika katikati haikuwezekana. Ile gari ilizidiwa na maji, likazolewa, na hatujui hatima ya watu walikuwa mle ndani ni namna gani. Jamani, wangapi wanaona kipi? Kimsingi ni tukio zaidi ya moja. Matukio kama hayo ni kama yanajirudia sana, yanapotokea kwenye mitandao. Kwa maji yana nguvu yanapokuwa mengi, na hasa yanapotirika kwa nguvu kutoka juu yanaelekea ambapo ni chini. Sasa ongezeko hilo la maji ni kielelezo cha ongezeko la utawala wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Inawezekana ukawa umeokoka, lakini viwango vyako vya kutawaliwa na Roho Mtakatifu, viwango vyako vya kujitiisha chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, viwango vyako vya madhihirisho ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu viko chini. Mtu wa namna hii, hata uzaaji wa tunda la Roho unakuwa ni hafifu. Lakini tunapojaa Roho Mtakatifu kwa mafuriko, mito ya maji iliyo hai inabubujika kutoka ndani yetu. Tunapokuwa na hali ya namna hiyo, maana yake utu wa kale unadhibitiwa. Utu wa kale unadhibitiwa, kwa maana ile asili ya dhambi inadhibitiwa. Alafu tunda la Roho linastawi. Na tunda la kwanza ambalo linastawi, ambalo linatengeneza matunda mengine ni tunda gani? La upendo. Na ile neno la kwamba Roho Mtakatifu anamimina pendo ndani yetu linakuwa dhahiri zaidi. Ina maana bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yako ni bubujiko la upendo wa Mungu ndani yako. Vinaenda pamoja. Unataka kujaa upendo wa Mungu ili ufanye matendo ambayo usingeyatenda kama ungetawaliwa na ubinadamu tu wa kawaida. Hebu jaa sana Roho Mtakatifu. Amen. Ukijaa sana Roho Mtakatifu, uhusiano wako na Mungu unachochewa. Amen. Utakuwa mtu wa ibada.
utakuwa ni mtu wa maombi, utakuwa ni mtu wa kutafakari neno, na itakuwa ni rahisi kwako kuweza kuyatii maagizo na maelekezo yake na kuyatenda. Lakini uhusiano wako na watu utakuwa ni mzuri. Roho Mtakatifu akijaa kikamilifu na ukampa nafasi ili kwamba atende kazi kwenye moyo wako na maisha au mwenendo wako, mabadiliko yanatokea. Hasira itadhibitiwa, roho ya msamaha itatenda kazi kwa wepesi zaidi. Utaachilia mambo ambayo katika hali ya kawaida isingewezekana, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye umejaa kwa wingi ndani yako, utaona kwamba mambo yale ambayo yalikuwa ni magumu sana zamani yanaweza kuwa mepesi. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kwa hiyo tujae Roho Mtakatifu. Tunataka sisi tuwe na upendo kwa wingi ili tuweze kutekeleza kikamilifu utume wa kanisa, kutekeleza kikamilifu mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa kujaa sana Roho Mtakatifu, na Mungu atusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Lakini jambo la tatu tunatakiwa kulizingatia ili ya kwamba tuweze kuchochea utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ni matumizi sahihi ya kipawa cha hiari. Matumizi sahihi ya kipawa cha hiari. Yaani hata baada ya kuokoka, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, hata kama tuna neno la Mungu ndani yetu, lakini bado hiari haiondolewi. Mungu aondoe hiari. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura 30 mstari wa 17 na 20, pale tunaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu Musa akiwa mwishoni kabisa mwa maisha yake, na wana wa Israeli ilikuwa ndio sasa wanaandaliwa ili hatimaye waweze kuingia kwenye nchi walioahidiwa. Kwa hiyo Musa akawa amewaonya na kuwatayarisha kwa maneno haya: nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Na Yoshua na yeye mwishoni mwa maisha yake, maana haya yalikuwa maneno ya Musa mwishoni mwa maisha yake. Yoshua na yeye mwishoni mwa maisha yake, kwenye ile sura ya 24 ya kitabu cha Yoshua mstari wa 15 anasema kwamba chagueni hivi leo mtakaye mtumikie. Sema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alikuwa anaongea na wazee katika Israeli. Wale watu walifanya agano na huyo Yoshua kwamba hawatamwacha Bwana, daima watamchagua kumtumikia yeye. Hawezi kutumikia miungu mingine. Kuna watu wanaanza vizuri na wanasema kwamba kwa namna ambavyo nimemuona Yesu ni mzuri, Yesu ana upendo, Mungu ana upendo, ni wa kujali, amenitendea mambo makubwa na ya ajabu, nisingekuwepo kama asingekuwa Mungu, mimi siwezi kumwacha Mungu, siwezi kumwacha Yesu. Bahati mbaya sana baadhi ya watu wanaosema kauli hizo huwa wanaishia kubaya. Hawasimamii neno lao. Inasikitisha sana. Juzi tu nilikuwa naongea na mke wangu, nikawa nakumbuka baadhi ya watu waliohusika na maisha yangu. Aliyeniongoza sala ya toba alishapoteza mwelekeo. Tulihesabu watu kadhaa. Aliyesimamia harusi yetu sisi alikuwa ni mtu tulimtambua kama ni wa kiroho, mwenye maarifa, ni mtu yuko serious na mambo ya Mungu. Alishapoteza mwelekeo. Alishapoteza mke wake na wao mke mwingine. Huyu ndugu aliyefikia viwango vya kuwa mchungaji. Aliposimamia ndoa yetu alikuwa ni kiongozi kwenye CNC. Ni baadaye akaenda chuoni akasoma huko, anaendelea kufanya kazi, akasoma chuo Enezi. Na akaingia kwenye huduma. Akapewa kanisa fulani hivi, akawa anaendelea kufanya bidii kubwa. Huko anafanya majukumu ya ajira yake, huku anatekeleza majukumu ya utumishi kwa bidii.
Yaani ni mtu ambaye huwezi kudhania kwamba eti siku moja anaweza kaichanganya kwenye dhambi. Yaani you can't imagine. Sasa miaka fulani hivi nikaanza kusikia mnong'ono. Sikuamini sana. Maana kutoka pale akaenda kujiendeleza zaidi chuo kikuu. Alikuwa na diploma, akaenda akasomea degree ya mambo ya kilimo. Sasa nikasikia kwamba inasadikika akiwa chuoni alikuwa ana maneno, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanya. Maana yake kale kwa mashara anza kuacha njia. Nisikia kitu sikuamini sana. Ni kweli. Nikikutana naye haonyeshi. Naona tu mtu anaendelea hivi na vile na hivi. Basi nikajua yale maneno labda tu anahisi. Kwa nini? Baadaye ni mambo yakawa gani? Akaenda akamata na cheko, kamacha mke wake. Anasimamia ndoa yeye na mke wake. Sasa tukajaribu kuhesabu na mwingine yule na mwingine yule na mwingine yule. Hivi inakuwaje mtu afikia hatua kama hiyo? Sasa juzi napotafakari sana haya mambo yakanijia kwa nguvu sana mambo mawili, kwamba hayo ndio kinga ya maana nilikuwa sana kwenye maombi. Kila nikisikia mtumishi mwenzangu sijui ameanguka rudi nyuma, nasema Mungu nisaidie mimi nisije nikaishia vibaya. Maana nasema akidhani amesimama angalia yafanyaje asije akaanguka. Wanakuwa na maombi nalia sana mbele za Mungu, kwamba Mungu hapana, mimi sitaki niishie kwenye mwisho wa namna. Naanza sasa kufuatilia, lakini mtu mpaka afike hapo kuwa nini kinachotokea? Yaani vitu hivi haviji tu ghafla bivu. Kwa hiyo katika kuendelea kufuatilia nimejifunza vitu vingi. Sasa hilo sio somo langu leo hii. Kwa washirika wa kawaida na kwa watu ambao wako kwenye utumishi kama mimi, nimekwisha kuelewa ya kwamba huwa dalili zinaanzaga mbali sana. Viashiria huwa vinaanza mbali sana. Haitokei ghafla. Na mambo makubwa yenye nguvu pamoja na mambo mengine ni upendo kwa Mungu na unyenyekevu. Mambo haya makubwa mawili ndio ambayo Roho wa Mungu amekuwa akisisitiza sana ya kwamba ukipunguza upendo kwa Mungu ukapenda vitu vingine, udhaifu unaanza kuingia. Ile nguvu ya upendo ambayo ilikuwa inakupeleka karibu na Mungu inadumisha, inaactivate uhusiano wako na Mungu, na uwezekano wa kufanya tofauti unakuwa haupo kwa sababu ya ukaribu wako na Mungu na neema kubwa inayoachiliwa kwa sababu ya namna ambavyo umejiweka karibu na Mungu. Halafu na unyenyekevu, hilo la pili, vinaenda kwa pamoja. Ninasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Kumbe kuna siri kubwa sana kwa unyenyekevu. Issue sio uwezo binafsi. Kuna watu ambao kwa siri kama wadhaifu sana, lakini ndio walioshinda. Na watu walioonekana wakakamavu, watu wajasiri, lakini walipoacha kumtegemea Mungu wakategemea zaidi ujasiri wa binadamu, walishia kubaya. Unyenyekevu ni kivutio cha neema ya Mungu. Neema ya Mungu kwa maana ya upendeleo wa Mungu, divine favor, kibali cha Mungu. Neema ya Mungu kwa maana ya kupewa usiostahili, zile huruma za Mungu. Lakini neema ya Mungu kwa maana ya divine enablement, kwa maana ya uwezesho wa kiungu. Na neno hili la uwezesho wa kiungu kwa ajili ya kuyakataa mabaya na kuishi maisha matakatifu, neno hilo linaendana na lile ambalo alimwambia Tito. Paulo alimwambia Tito katika ile Tito 2:11. Anasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utaua na kiasi katika ulimwengu wote. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema
linaachiliwa mahali ambapo pana mazingira ya unyenyekevu. Ninakutia moyo, mpende sana Mungu wako. Ninakutia moyo, nyenyekea sana. Amen. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari uweze kwa wakati wake. Usiwe na kiburi. Kiburi, element moja wapo ya kiburi ni hali ya kujiamini kupita kiasi, overconfidence. Kiburi ni hali ya kutegemea uwezo na credentials ulizonazo. Hicho kitu Paulo alikataa. Anasema yeye kama ingekwenda kujisifia mambo sivyo ya dini angejisifia sana, lakini hayo yote hajisifii. Haki patikanayo kwa sababu ya kuishika dini na mapokeo yake kwa uaminifu, hayo aliyatupia, anasema nahesabu kuwa kama nini? Kama mali. Kwa hiyo Paulo hakukubali elimu aliyonayo, sifa alizonazo za kibinadamu ziweze kumfanya asimtegemee Mungu kwa unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Amen. Unasoma na kutia moyo, soma sana, lakini elimu usije kafika mahali ukawa na kiburi cha elimu. Unatafuta pesa, unataka kuwa tajiri, tafuta kwa bidii sana, lakini pesa zisije zikakutenga na Mungu. Maana Mungu anasema kwamba itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote halafu akaukosa uzima wa milele. Tudumishe upendo wetu kwa Mungu. Na tudumishe unyenyekevu. Neema ya Mungu itakuwa kwetu kwa wingi. Tutabakia salama. Tutayatenda kikamilifu kabisa makusudi yake. Utume wa kanisa tutatekeleza vizuri. Maono tulionayo sisi TOC tutatekeleza vizuri. Mapenzi na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako binafsi utatekeleza vizuri. Na mwisho wako utakuwa ni mzuri. Utaishia mwisho mwema. Sio mwisho mbaya. Ninakuombea usiishie mwisho mbaya. Ninakuombea usiishie mwisho mbaya. Baada ya kusikiliza mahubiri na mafundisho kama haya, unatakiwa usonge mbele vizuri, na kama kuna vitu haviko sawa kwa wale uhusiano wako na Mungu au na wanadamu, tengeneza. Unayo nafasi ya kutengeneza kwa unyenyekevu kabisa, ili ya kwamba neema yaachiliwe kwako uweze kukaa sawa. Na licha ya udhaifu uliomo wa kibinadamu, lakini uwe mshindi katika dunia iliyoharibika, dunia iliyochafuka, yenye majaribu mengi, yenye mapito mengi, yenye vikwazo vingi, yenye vurugu nyingi, lakini ushindi bado upo. Akasema Paulo, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka nikutie moyo, ushindi ni wa kwako kama ukiishi kwa kumtegemea yeye, ukampenda yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ukimpenda kwa viwango hivyo, wewe utakuwa mshindi daima na utayafanya mapenzi yake daima. Na mwisho atatamka neno zuri kwako kwamba vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika madogo, ingia sasa katika raha yako. Amen. Tusimame kwa miguu yetu sasa. Asante sana Yesu. Nataka tu nikutie moyo. Kwanza utumishi inawezekana kufika mahali unaona kumtumikia Mungu kama vile hapo na faida kama alivyosema Bwana wetu. Tatizo ni upendo tu unapokuwa. Nafika mahali naona kumtumikia Mungu ni mzigo. Kumtolea Mungu ni mzigo. Kutumia muda wako kwa kuja kanisani mara kwa mara kuabudu ni mzigo. Maombi ya kufunga ni magumu kwako. Tuna programu ya wiki 3, wewe hujagusa hata kidogo. Ujue kuna shida. Cheki upendo wako. Kuna shida kwenye upendo wako. Kuna shida kwenye upendo wako. Upendo unasababisha Mungu achilie nguvu ya kuyaweza yale ambayo binadamu singeweza. Maana mtu ni mapenzi. Hebu tamani kujaa upendo kwa wingi. Na tumesema kwamba ili
uweze kuwa na upendo wa Mungu kwa wingi, yaani upendo huo activated. Mambo mangapi matatu? Kazana kumjua sana Mungu, jaa sana Roho Mtakatifu, na tumia vizuri utashi wako. Chagua vizuri kila siku. Kila siku mbele yako kuna kuchagua uzima au mauti, laana au baraka. Lakini ushauri unaotolewa, chagua uzima upate kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana.